이게 기다려 각슈 뛰어. So where do you work as per now? Recently, as per now. Kwani supu ako wapi? Ako wapi? Acha nikutuchezee ako wapi? Unaangalia tu kwani nini? Mzee wetu ako wapi? Ayuko wapi? Supu hiyo. Amen. Nini mnasema? Ako huko. Sasa huko ndio wapi? Wapi huko? Julia, hebu explain. Ati? Unataka kusema? Yeye ananichekesha. Wote. I'm going to go to the bicycle. Hey, Mbembe! Ata yote ni Mbembe hivi. Araki. Ati afadhali. Uliuza mbuzi ukanunua baiskeli. Sasa unaona sichoki. Sichoki. Bora nataka ukagule uchoki. Sichoki. Hii ni wanite. Wewe. Sí. Yo bike. Eh, mta. Wale mtavuja. Ah, mnajaribu pesa kwa fanya. Ya black mama. Wewe. I'm not body.